Tunamaliza sasa kipindi cha tatu iki hapa ili tuondoke babangu eh. Urithi wa mtoto ni elimu. Ndio. Ah. Urithi wa mtoto ni mwalimu. Shikamo mwalimu. Marahaba mwanafunzi wangu. Au jambo? Si jambo mwalimu. Mhm. Tuendelea mando sendelea. Aya sasa. Laws of motion. Nimesema laws. Laws of motion. I have said that. Laws of motion zipo tatu. Laws of motion zipo ngapi? Zipo tatu. Zipo tatu. Ya kwanza said that. Said that. Angalia kwenye mitambo. A body at rest or in motion at a constant speed along a straight line. Uh-huh. Twende. A body of rest. A body at rest. A body at rest. Or in motion. Or in motion. At a constant speed. At a constant speed. Along a straight line. Along a straight line. Remain in the in that state. Remain in the static state. Of rest. Of rest. Angalia all motion. All motion. Unless acted. Unless the oxygen upon by an outside force. Output by outside force. Upon by an outside force. Output by an outside force. A body at rest or in motion. A body at rest or in body. Why in motion? Why in motion? At a constant speed. At a constant speed. Along a straight line. Along a straight line. Remains in that state. Remains in that state. Of rest. Of rest. Of motion. Of motion. Unless acted upon by an outside force. Unless. Acted upon by an outside force. Outside force. Twende sasa. Law ya pili. Twende ya pili sasa. Law ya pili. Sheria ya pili ya mwendo. There is a relation of an object. The relation of an object. Of an object. Of an object. Is directly proportional to the net force. The element. Is directly proportional. Is directly proportional. Is directly proportional. To the net force. To the net force. Acting on it. Acting on it. Acting. Acting on it. Acting on it. On it. On it. On it. On it. Nimesema anisi mimi hapa. Sema on it. On it. And inversely proportional to its mass. On it. And inversely proportional. And inversely this. Hebu acha kufanya makusudi. I'm sorry. And inversely proportional to its mass. And the F proportion and its mass. To its mass. To its skill mass. Ah, tunamaliza. The acceleration of an object is directly proportional. The acceleration of motion and its mass. Angalia, huku unaangalia wapi? The acceleration of an object, yapa. The acceleration of an object is directly proportional. The acceleration of object is directly proportional to the net force. Acting on it. Acting on it. And inverse proportional to its mass. Nimesemaje huko? On earthly the you proportional. Proportional to its mass. To its mass. Sheria ya tatu tuondoke na kijiji, tusepe na kijiji baba. Tusepe na kijiji baba. Tusepe nacho, tusisepe nacho baba. Tusepe nacho. Aya, anasema the force, anasema for every action. For every action. There is equal and opposite reaction. There are the equal and the
and the opposite reaction. And the opposite action. Hii hapa ni rahisi sasa. Tunasema for every action. For every action. There is echo. There is echo. And the opposite reaction. And the opposite action. Opposite reaction. Opposite reaction. Si mchezo. Hey. F10 itoshi bwana. Inabidi niongeze ada. Ongeza ada mwalimu. Bwana mtanisamee, baba amekuja hapa lakini huyu inabidi aongeze ada. Unaweza kusema unafanya makusudi lakini mzigo kweli unagoma. Ah? Yaani pale haufanyi makusudi yani. Mzigo unakataa kweli. Automatic, automated. Nikisema automatic inamaanisha nini? Unamaanisha ku Tuseme unamaanisha kuendesha gari. Ndio unaitia? Gia. Unaitia gia auto? Automatic. Chuma inaenda? Inaenda mbele. Inaenda mbele. Ili rudi nyuma unaitia? Reverse. Sio automatic. Automatic ndio inaenda mbele. Eh. Reverse. Nyuma. Eh. Eh. Basi nisikuchoshe mtazamaji maana leo hata mimi leo nimechoshwa. Wewe mzazi ongeza ada. Mwambie. Ongeza ada. Shuleni hakuna maswali ambayo marahisi sana. Maswali magumu. Lugha ngumu. Kuna baba alikuja hapa lakini akasema muda kidogo umechelewa. Kwa hiyo baba ameenda kutengeneza maudambudambu tulumbue. Kulumbua na kudambua. Kulumbua ni kula. Ila tunalumbua ni vitu vya aina gani? Vya kuchimba. Vya kuchimba chini. Miogo miogo. Miogo. Vya kuchuma chuma. Halo. Michicha michicha. Hiyo ndio tunalumbua. Lakini minyama minyama. Ya kuuza ile minyama minyama. Tunadambua. Tunadambua. Kwa hiyo baba ameenda kuchukua vya kulumbu? Vya kulumbua. Kutokana na uwezo wake. Hey. Ameenda kununua miogo. Yote zamaji? Baba. Si mchezo. Hii shule hii. Sio mchezo. Basi ulikuwa na mimi mwanzo mwisho Ras kama bingwa wa viporo Tanzania nzima CEO wa michezo ya kujimwaga. Yeye wa kuchili wa kumimi na wa kuteleza kama bami wasambaa na mambo babangu sikizwa ananitaji. Wana kuitaga homba. Niko na mwanafunzi wa faida hapa. Yeye wa kumuita nani baba? KVMVL Bluetooth kingamuzi dishi zombi te Bluetooth. Uchi wa mbuzi. Uchi wa mngoto. Uchi wa ngoto. Yote mwite yeye. Lakini sasa hivi vijana wanamuita Etuglu Bey. Ukipenda mwite Etuglu. Na sasa hivi tunamuita ticha wetu Baba Oruch. Baba Oruch. Majina tamthilia hiyo za mtu. Majina tamthilia hiyo. Bey. Bey baba. Bey. Tuondoke Bey. Tuondoke Bey. Tuondoke. Bey una shida gani Bey? Una shida gani Bey? Bey kichwa chako kibovu Bey. Kichwa changu sio kibovu Bey. Shida nini Bey? Bey. Bey una shida gani bichwa bovu? Bey wanye imaya wanatofuatilia nyuma. Tuondoe mashua. Tuondoe mashua. Tuondoke baba. Tuondoke baba.